Mtazamaji, hatimaye kwa mara ya kwanza kwenye umma, katibu wa wafanyikazi Francis Atwoli amepatana naye kinara wa Azimio Raila Odinga baada ya rasmi kumuunga Rais William Ruto ama serikali yake Rais William Ruto. And of course hizi hapa ni mojepo kati ya picha ambazo zimepigwa akiwa kwenye mazishi katika kaunti ya Vihiga. And of course unafahamu mengi yamekuwa yakisemwa sana, la unafahamu kwamba kabla ya uchaguzi Francis Atwoli alikuwa mmoja wa waliokuwa kimpigia kinara wa Azimio Raila Odinga upato wa kuja kuingia kwenye rais. Lakini baada ya siku kadhaa kupita, baada ya Rais William Ruto kuweza kukaswan ina, akabadilisha msimamo na kusema kwamba yupo tayari kufanya kazi naye kwa umma, hawaje kuwa kionekana sana kwa picha. Lakini leo hii hizi hapa ndo picha za moja kwa moja kutoka kaunti ya Vihiga ambazo zimepigwa. Ndo tu baadhi ya taarifa na masuala ambayo yanaendelea kijijini, nitakuwa nakupasha taarifa zaidi. Jina langu ni Omache, subscribe kwenye TNG Media Kenya.